Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama jukwaa la afya ndani ya studio hii leo tukiwa tunaangazia afya ya uzazi ya wanaume. Daktari Ngechu Wamboi ambaye ni afisa tabibu kutoka Beta Health Clinics yuko nasi ndani ya studio pamoja na Felix Ntongai mtaalamu wa lishe kutoka St. Francis. Karibuni sana tena kwa mara nyingine. Na daktari, pale tulikuwa tukizungumza, kuna kitu ambacho tulikizungumzia kwa kina, tukasema kwamba kuna vitu ambavyo vinamhatarisha mtu kuweza kupata hizi hali ambazo tumezitaja. Pengine kwa muktasari tu, kwa faida yule ambaye ameungana nasi kwa sasa, tuvitaje vitu vile, alafu vitu hivi vinaweza kumuathiri mwanamme akiwa na umri gani. Je, kuna umri ambao mwanamume akifika ndo pengine aanze kuwa na wasiwasi kwamba afya yake ya uzazi itaanza kuathirika, ama afya hii ya uzazi inaweza kuathirika katika umri wowote? Yeah, ni vizuri waelewe kwamba mwanamume kuna zile viungo ambazo amezaliwa nazo ambazo tunaziita primary sexual characteristics, ama zile ambazo alizaliwa nazo. Alizaliwa na viungo, zile viungo zake za uzazi ndio tumesema ni korodani ama testicles, na ile mfuko yake vas deferens, akazaliwa na epididymis na urethra, na bado akazaliwa na ile ile mfumo yake ya penis ama ile je yake uzazi. Zile zote alizaliwa nazo. Lakini anapofika umri wa miaka 10 kuendelea juu, tunapata zile characteristics ambazo tunasema ni secondary sexual characteristics. Hiyo ni zile ambazo zinakuja na puberty. Kwa hivyo unaweza kuwa wakati ulipokuwa katika tumbo ya mama yako, ulipokuwa una develop zile viungo zako za uzazi, kunaweza kuwa kulipatikana hitilafu. Pia kuna zile begu ama zile testicles, wakati mtoto akuwa ndani ya utumbo wa mama yake ama katika uterus ya mama yake, figo na testicles wanga mahali pamoja. Lakini anapoendelea kukua, ile miezi yake inapoendelea kukua vizuri mpaka wakati wake kuzaliwa, zile testicles zinashuka na zinaingia katika ile kijifuko ambayo ni scrotum. Kuna wale wengine ambazo hazikushuka, cryptochidism, ama zile testicles ambazo zilikwama. Kwa hivyo kuna wale wazazi, na ni vizuri hapa ni wahamasishe wazazi wanawake na pia wanaume, kama uko na mtoto pale wa kijana, ni vizuri unacheza na yeye. Niliona shushu kitambo akicheza na mtoto, anarusha juu, anamchekesha kidogo, anaguza. Anaziguza pale juu, anasikia kama ziko. Kwani kama haziko, unafaa kwanza kuwa worried. Unafaa kujiuliza ziko wapi, kwa naweza kuwa tatizo la cryptochidism ama hazikushuka. Kwa hivyo ukua mama mtoto amezaliwa, zinafaa kuwa pale. Kwa hivyo mama unaweza kugundua wakati mtoto ni mdogo kabisa kwamba huyu anaweza kuwa na matatizo. Anaweza kuwa na matatizo. Pili, umri unapoendelea, anapofika mwaka moja, asubuhi mtoto akiamka, unapata Mr. Victor ndio huyo anaamka asubuhi. Kila wakati, kila asubuhi akicheza cheza kidogo, unapata anaamka, unajua mtoto wako anaendelea vizuri. Anapofika umri wa miaka 11, 12, pale si wazazi wengi wataweza kufuatilia. Lakini kama wewe mzazi, ni jukumu la mzazi mwanaume. Na wewe kutoka pale, shika mtoto wako mkono. Mama amemnyonyesha, amemuosha, imefika mahali amefika umri wa kubarehe. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwanaume shika kijana yako, kaa na yeye wakati unakaa, unaguza, unaziangalia kama ziko, pia unamuuliza kama wange naamka asubuhi, pia unaangalia kama ana develop visawa sawa. Unamuona kuna zile nimesema ni secondary sexual characteristics, ama unampata kwamba voice yake ina deepen. Unamwangalia anaanza kukaa, anakaa masculine, anakaa kama ni mwanaume, pia tabia zake zinabadilika, anaanza kubehave kama mtu machua. Anda kwa nyumba anaekelea miguu juu ya meza, unajua sasa huyu anaelewa vizuri. So anatumana. Na pengine akiwa na dalili gani uone kwamba hapa bado hajaiva mtu hapa? Yeah, kuna matatizo ambayo utamuona, ama kuna yale dalili utaziona uone hapa kuna shida. Ile kasauti yake unaona inakaa tu, ana shy off, analinga, anasema uishi. Na unaona ile tabia yake ile, unamuona atakitembea, anatwerk. Ukimuona pale anashika vijana wenzake kwenye mabega, unaanza kuona hizi dalili hizi, ili homoni ya testosterone haiko sawa sawa. Na hapo mtu anaweza kurekebishwa. Unaweza kurekebisha. Unajua mwanaume alipoubwa, unapofika yule umri, anaanza kujitenga na wanaume, hataki sana mchezo ya wanaume wenzake, hataki kushikana sana, anataka sasa inamvutia kwa wanawake. Lakini ukiona kila wakati, kila mara ndio huyo anashika mabega, anashika kiuno na mwanaume mwenzake, jua kana kwamba anaweza kuwa na ile homoni ya kike ya estrogen ambayo ndio inamvutia kwa ile testosterone ya yule mwanaume. Kwa hivyo unaweza kuiona. Pili, anaweza kuwa anaanza kumea matiti,
akuwa mwanaume, tatizo ambalo tunaita gynecomastia. Hiyo pia ni tatizo la kimatibabu ambapo homoni ya kiume inapungua. Nyingine anapotoa hips, unapata ule kijana anakuwa na hips hivi akitembea, unaona hey, hapa kuna shida. Kwa hivyo inaweza kuwa ni zile homoni ya kiume ambayo ni testosterone imeenda chini, na hiyo ile estrogen, unajua hakuna vacuum. Homoni ya kiume ikienda chini ya kike itapanda. Na pia hata ina happen kwa wanawake. Kuna mwanaume ana ukali, anaweza kupiga ngumi. Mwingine unamuona venye anatembea, mwingine mwingine anamea hata devu, mwingine ana base. Kwani ile homoni ya kike inatelemka na ile ya kiume testosterone inapanda juu. Kwa hivyo unaendelea ukimuona. Anapofika umri wa 19, ile tini inaisha sasa. Anafaa kuwa pale viungo zake za kiume inafaa ku, jambo ambalo tunasema hypogonadism. Ama anafaa kuwa sasa amekomaa. Amefika mtu wa sawa sawa sasa, hakui tena. Zile testicles zake zimemea vizuri, ile kiungo yake ya kiume iko size ya sawa sawa. Ana hata yeye ni mwanaume ambaye anatembea vizuri, ameanza kukumea devu, anaendelea kama mwanaume sasa. Kwa hivyo kama uko pale kimzazi unamuona huyu mtoto zile viungo zake za kiume hazimei, haziendelei vizuri, ni vizuri uone ni concern, uanze kuona hapa kuna tatizo. Na ndio uweze kumuona daktari kama ni zile replacement therapy za testosterone ama zile kunada za dawa za kuhakikisha kwamba ile testosterone ya yule mwanaume imekuwa sawa sawa na ndio endelee kukua sawa sawa. Kwani tumeona watu wengi na dawa nyingi, kijana aliona shida yake hata akiwa 15 years aliona kuna shida, aliona kuna tofauti. Kuna wengine hata kuoga wakienda shule na vijana wenzake, unaona hataki kuingia katika ile bafu, anangojea wengine waoge anaingia baadaye peke yake, kwani anajiona yeye si wa sawa sawa. Anajiona inamuuma tu kisaikolojia, inaendelea kumdunisha. Anapofika wakati wa kuoa, unashangaa kijana yangu kwa 20 years amefika 30, ako 40, hujaiona ameleta kasichana kwa nyumba, uhaoi, unamuuliza mambo na wake anakuambia anajipanga. Lakini inaweza kuwa ni changamoto ama tatizo ambalo alilipata kitambo lakini hawezi kuongea. Kitu nyingine unapata wengine wanalewa sana na wengine wana withdraw kwa watu. Hataki kuongea na watu, mwingine anajifanya hataki. Unajua wakati mwingine ukiona kijana wako akikunywa pombe sana na madawa, ni vizuri umuelewe pia. Ni vizuri umkae naye chini. Muulize hata maida maswali mengine unaona kama ni magumu sana, muulize na wewe hii kitu yako inasimama iko sawa? Na wewe unamtumia kijana wa warika yake, unamwambia hebu enda muangalie kijana kama kuna shida tuweze kumsaidia, kwani tuna watu wengi sana na doa nyingi zimevujika, na sijui tutafanya awareness namna gani, kwani wanaume wengi hawawezi majukumu ya nyumbani. More than 70% ya wanaume ambao tuko nao hapa, mmoja atakwambia mimi daktari niko na ile ya kumalizia haraka, niko na ile ya kutokuwa famu vizuri, niko na ile sina hamu, niko na ile ingine, na ni ile laudi ya kwanza na mpaka wiki ingine. Kwa hivyo kuna mahali tunaweza kuweka wanaume wetu 70% wana zile changamoto. Na wale ambao wako na shida za kimatibabu, underlying medical conditions, na unapata kwamba zaidi ya 90%, kama mtu wako na kisukari, kama mtu wako na pressure, kama mtu akona maumivu makali, inaweza kuwa ni arthritis, inaweza kuwa ni ulcers, inaweza kuwa ni matatizo ya nervous system, matatizo yale yote, unapata 90% ya wale ambao ni wagonjwa, 90 wako na tatizo la uzazi na kuperform pale nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua ni visababishi vipi hizi ambazo zitawafanya mtu apate zile changamoto. Kisababishi cha kwanza kidogo daktari ni kukatize, tusikilize tu wahadhiri, alafu tukirudi utakuja uanze kutueleza kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vinasa.